Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Kumwamini Yesu Kristo maana yake nini? Na kama nilivyokuambia tu katika wiki ya 4, hichi ni kipindi cha 6, karibu tunamaliza kipindi cha wiki hii. Na leo tutaendelea kuangazia kile ambacho mitume wamejaribu kutuelezea kuhusu Yesu Kristo anakuja kufanya nini. Kumbuka tu kwamba kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni takiwa ufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya neema na kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza kutuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao kaunganishwa. Namba ni 0789500242 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza. Kumbuka na sisitiza tena kwamba mafundisho ya Kristo lengo lake ni kumfanya mtu afikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Na kwa bahati mbaya katika kanisa watu wanafundishwa bado kufikiri kama Adamu. Ndio maana ukutana na mafundisho ya Kristo vichwa vinapata moto. Lakini ukweli ni kwamba tumeitwa tuwe wanafunzi wa Kristo ili tuweze kufikiri kama Kristo. Kwa hiyo nakupa hongera sana wewe ambaye unasikiliza, unafuatilia na kufundisha wengine. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazaji wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu, usiache, usichoke. Tunakupenda, tunakuhitaji. Roho Mtakatifu anakuhitaji. Wewe ni kiungo muhimu sana katika kazi ya ufalme wa Mungu. Mwisho, natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya neema na kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nakupa hongera sana sana. Hakika upendo wako kwa watakatifu na kwa maneno kwa Mungu haupiti bure. Ni manukato mazuri, harufu ya kupendeza ya kumfurahisha Bwana. Kwa nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi tulikuwa tunaangalia ni mambo gani ambayo mitume walikazia, lakini pia wakawa wanatufunulia Yesu Kristo atakuja kufanya nini. Tulikuwa tunaangalia Wakorintho wa kwanza ile 15, tukaona mtume Paulo anazungumzia habari za Kristo kwamba alikufa kama yanenavyo maandiko, kisha akafufuka baada ya siku 3 kama yanenavyo maandiko, na kwa maneno kisha akapaa akaenda mkono wa kuume wa Mungu. Sasa kama nilivyokuwa nimesema katika utangulizi, kuna mambo kadhaa ambayo mitume walitilia maanani. Kitu cha kwanza ilikuwa moja, kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tutaliongea muda sio mrefu. 2, alifufuka kwa ajili ya siku ili tuwe wenye haki. Na tatu kwamba alipaa naye ametawazwa ama ameketi mkono wa kuume wa Mungu, naye sasa ni Kristo na Bwana ama ni mfalme na Bwana. Naona. Na 4, kwa sababu hiyo ufalme wake umekuja hapa duniani kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haya ndio mambo ambayo walikuwa wanapigia mstari, walikuwa wanayafundisha, walikuwa wanayakazia, walikuwa wanayazungumza. Kwa hiyo ni muhimu pia mimi na wewe tukayaelewa na kuanza kuyashika. Sasa moja kwa moja nataka turudi twende kwenye Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10 na mstari ule wa 30, nitaanza 38. 38 ama nianze 34 kwa sababu tulikuwa tunamwangalia Kornelio wakati Petro amekwenda nyumbani kwa Kornelio. Nitasoma mstari wa 34 mpaka 35, 36 nasoma kwa Biblia habari njema.
SUV inasema Petro akafunua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Hasa neno hilo alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ni Bwana wao. Sasa hii naomba nisome kwenye Biblia ya habari njema, wameweka vizuri. Anasema hivi, huu Matendo ya Mitume 10:36, huu ndio ule ujumbe Mungu alioupeleka kwa watu wa Israeli, akitangaza habari njema iletayo amani kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa wote. Habari njema iletayo amani kwa Yesu Kristo kuwa ni Bwana wa wote. Sasa kuna vitu vya kuzungumza hapa. Labda tutakuja kuirudia kwenye kipengele moja, niendelee tu mbele kwanza. Kwa hiyo anaendelea anasema 38. Neno lile alilowapelekea 37. Jambo hilo ninyi mmelijua, lilionea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. 39. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda. Umeona? 39. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Sasa kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa. Kwa hiyo Petro anasema sisi ni mashahidi. Tuliona walimuua Yesu wakamtundika mtini. Sasa tutarudia hapo. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufuka kwake kutoka kwa wafu. 42. Akatuagiza tuhubiri watu na kushuhudia kuwa huyu ndiye aliamriwa na Mungu kuwa mhukumu walio hai na wafu. Tulishaliangalia huko nyuma hiyo point. 43. Huyo manabii wote umshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila muaminie atapata ondoleo la dhambi. Sasa nataka mstari wa 43 tujadili sanjari ama sambamba na mstari ule wa 39. Kwa nianze na 39 kwanza, alafu baadaye tutarudi kwenye mstari wa 43. Mstari wa 39 anasema hivi, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Sasa kitendo cha Yesu kutundikwa mtini kilifanya nini? Kwa kuwa anasema haya maneno ni Petro, tuende kwa Petro mwenyewe. Tuangalie Petro wa kwanza na mlango ule wa 2. Tumwangalie Petro mwenyewe anasema nini. Tuanze 21 mpaka 24 ili tuweze kupata context. Anasema hivi, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. 22. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hiyo Bwana Yesu hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Anasema yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. 24. Yeye mwenyewe, yani Yesu, alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo anasema pale juu ya mti Yesu alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Anasema tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kupigwa kwake mliponywa. Tutarudi huko. Sasa nataka tuangalie kwamba alichukua dhambi zetu juu ya mwili wake katika mti. Swali linakuja, alichukua dhambi zetu juu ya mwili wake katika mti ili nini? Kwa sababu kumbuka mstari wa 22 anasema yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa Yesu hakutenda dhambi, na kwa maana hakuwa dhambi. Kwa sababu ndio maana ukisoma kwa mfano ndio maana anasema kwenye Wakorintho wa 5:21 anasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Tuko sawa? Kwa hiyo ina maana Yesu alikuwa hana dhambi wala hakuwahi kutenda dhambi. Lakini Petro anatuambia pale msalabani juu ya mti, Yesu alichukua dhambi zetu. Kwa dhambi zetu zilipachikwa kwake pale msalabani. Sasa swali linakuja, alichukua dhambi zetu ili nini? Alichukua asili ya dhambi pale msalabani ili nini? Sasa tuende tukaangalia mtume Paulo anatupa jibu. Twende kwenye Warumi 8. Tasoma mstari wa 3. Warumi 8:3. Anasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Yesu Kristo alichukua dhambi katika mwili wake pale msalabani ili kuihukumu. Ngoja tusome kwenye Biblia ya Habari Njema, utaona jinsi ambavyo imekaa vizuri zaidi. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu ama udhaifu wa mwili. Mungu alimtuma mwanae akiwa mwenye mwili sawa sawa na miili yetu sisi wenye dhambi. Sasa kumbuka, alikuwa na mwili sawa sawa na miili yetu sisi wenye dhambi, lakini hakutenda dhambi. Petro ameshatuambia hilo. Hakutenda dhambi. Na hata Waebrania 4 pia 14 na 15 natueleza hivyo. Kwa hiyo anasema Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Anasema Mungu alimtuma mwanae akiwa mwenye mwili sawa sawa na miili yetu sisi wenye dhambi, ili aikabili dhambi, na kwa mwili huo akaiangamiza dhambi. Kwa lugha nyingine anasema kitendo cha Bwana Yesu ama sababu ya Bwana Yesu kuchukua dhambi juu ya mwili wake pale kwenye msalaba ama pale juu ya mti, ilikuwa ni ili aikabili dhambi, na kupitia mwili wake ambao uliweza ukapokea hiyo dhambi akaiangamiza dhambi. Sasa langu ni hili, na nataka taratibu tuweze kuelewana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni vyema tukaruhusu neno la Mungu likazungumza na sisi. Kwa hiyo tunaambiwa Yesu alipokuja pale juu ya mtini, Petro anashuhudia. Kumbuka tunaangalia Yesu alikuja kufanya nini. Kwa jambo moja wapo ambalo tunaona Yesu Kristo alikuja kulifanya, kwamba alichukua dhambi juu ya mwili wake pale msalabani. Na sababu ya kuchukua hiyo dhambi juu ya mwili wake ilikuwa ni ili kuihukumu dhambi. Kwa lugha nyingine, ili kuikabili na kuiangamiza. Ili kuikabili na kuiangamiza. Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Biblia. Sikiliza hii. Okay. SUV pamoja na tafsiri ya neno, wote wanasema yeye alihukumu dhambi katika mwili wake. Yeye alihukumu dhambi katika mwili wake. TKU anasema, ngoja tusome kwa TKU anasemaje mstari. Kumbuka tuko Warumi 8:3. Ndiyo, sheria haikuwa na nguvu ya kutusaidia kwa sababu ya udhaifu wetu wa kibinadamu, lakini Mungu akafanya kile ambacho sheria haikuweza kufanya. Alimtuma mwanae duniani akiwa na mwili ule ule tunaotumia kutenda dhambi. Umeona hiyo? Akiwa na mwili ule ule tunaotumia kutenda dhambi. Anasema Mungu alimtuma ili awe njia ya kuiacha dhambi. Alitumia maisha ya mwanadamu ili kuipa dhambi hukumu ya kifo. Umeona kitu? Yaani kwa lugha nyingine, sababu ya Mungu Baba kumpa Yesu ambaye ni mwanae mwili ambao una asili sawasawa na mwili wetu, kwa maana ya kwamba miili ambayo tunaitumia kutenda dhambi kama anavyosema TKU, anasema alifanya hivyo ili kupitia yeye kuihukumu adhabu ya kifo hii dhambi, tuwekwe huru kutoka katika dhambi.
Sasa sijui kwa nini hatuelewi hichi kitu kanisani. Sasa ili uweze kuelewa kinazungumzwa nini, usichanganye kuhusu asili ya dhambi na matendo ya dhambi. Tuko sawa? Sasa sehemu ambayo inavuruga wa Kristo, labda kabla nizungumze hili. Kwa hiyo kwenye Matendo ya Mitume 42 nilikwambia tutajadili mstari wa 39 na mstari wa 43, Kwenye Matendo ya Mitume 10:43 anasema Yesu amewaagiza kina Petro wahubiri kwamba anasema manabii wote wanashuhudia kwa jina lake, kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Bwana Yesu alikuja kuondoa dhambi. Kwa lugha nyingine, unaposoma Mathayo 21 anasema ili awaokoe watu wake kutoka katika dhambi zao. Anatuokoa kutoka katika dhambi kwa kuiondoa dhambi, kwa kuihukumu dhambi, kwa kuiangamiza dhambi. Ndio neno linalosema rafiki. Sasa swali linakuja, kama dhambi imeondolewa kwa maana ya kwamba imeangamizwa, hata ukisoma pia Yohana 1:29, ukisoma kwenye neno na Biblia habari njema umtafsiri vizuri, Kiswahili wanasema aichukuae haikai vizuri. Lakini Kiingereza anasema neno na Biblia habari njema nasema mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu. Sasa kama dhambi imeondolewa kwa maana ya kwamba Yesu ameikabili kupitia mwili wake, akaihukumu na kuiangamiza, kwa nini kanisa linapata shida kuamini ama kukubaliana na ukweli? Sasa nitakueleza kitu. Nimekuambia usichanganye kuhusu asili ya dhambi na kinachoitwa matendo ya dhambi. Tuko sawa? Sasa ili niweze kufafanua vizuri, labda tuweze kuelewa ni hivi. Ninaamini katika pitapita yako umewahi kuona mzungu, either anaweza kawa Marekani, anaweza kawa Mwingereza, anaweza kawa Mfaransa na kadhalika, lakini mzungu anaongea Kiswahili fasaha. Sasa nikizungumzia twende kilugha. Tukizungumzia ya utaifa tutasema amepata uraia. Kule kwetu Machame kulikuwa kuna Wahindi wawili walihamia, mtu na mke wake wanakaa Machame. Hawa wandugu walikuwa wanaongea Kimachame cha ndani kabisa. Kimachame kabisa. Kitu ambacho mimi mwenyewe siwezi. Lakini unajua kitu kimoja, wao hawakuwa wa Machame pamoja na kwamba walikuwa wanaongea Kimachame. Mimi ambaye siwezi kuongea Kimachame vizuri kama mimi ni Machame. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi ni Machame kwa asili. Kitendo cha wao kuongea Kimachame hakiwapatia asili ya Kimachame. Sasa kuna matendo ya dhambi ambayo yanafanyika kutokea kwenye asili ya dhambi, na kuna matendo ya dhambi ambayo yanafanywa na mtu ambaye hana asili ya dhambi. Ambapo ukija kwenye Biblia, matendo ya dhambi yanayofanyika na mtu ambaye hana asili ya dhambi, Wagalatia 5 Mtume Paulo anasema haya yanaitwa matendo ya mwili. Tunaenda sawa rafiki? Kwamba wewe baada ya kuzaliwa mara ya pili una asili mpya, asili ya dhambi imeondolewa ndani mwako, umepewa asili ya haki. Kwa hiyo inapotokea unaenenda katika mwili, matendo ya mwili ambao watu wa duniani wao inaitwa dhambi, watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, maana yake yametokana na asili ya dhambi. Wewe yanaitwa matendo ya mwili kwa sababu umekataa kujitiisha chini ya Roho Mtakatifu, kumruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, na badala yake mwili unakuongoza. Na kwa maana hiyo ndio maana Biblia inaita matendo ya mwili. Twende kwenye Galatia 5 kwa kuonyesha. Najua ni dhana ngumu kidogo lakini itaeleweka. Wagalatia 5:16 anasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Anasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na roho ampo chini ya sheria. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri. Sasa sikiliza matendo ya mwili. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa kumbuka wewe sio wa mwilini. Warumi 8:9 inasema wewe ni wa rohoni, kwa sababu roho wa Kristo anakaa ndani mwako. Kwa hiyo Wakristo, watu waliozaliwa mara ya pili ambao wanafanya haya mambo, ni kwa sababu moja, hawajafundishwa wao ni nani, lakini mbili, maana yake ni kwamba kuna maeneo bado hawajampa nafasi Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza. Maana yake anasema ukiongozwa na roho huwezi kuyafanya haya mambo. Kwa hiyo maana yake ndio maana unaona Mtume Paulo kila mara alipokuwa akiliandikia kanisa, kwa mfano wa Korinto, anataja matatizo kama haya, alafu anawakumbusha. Kwa mfano unaenda Korinto wa kwanza mlango ule wa 6, ukaanza mstari wa 9 hadi wa 11, ndani anasema lakini anaeleza alafu anasema lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Kwamba anawakumbusha wao ni nani. Kwa hiyo maana yake ni ili niache kuwa na matendo ya mwilini, mwili uniongoze, na badala yake nianze kuongozwa na Roho Mtakatifu sawa sawa na asili yangu mpya ambao ni haki na utakatifu. Manake lazima kwanza nifundishwe, nijue mimi nimekuwa nani kupitia kazi aliyofanya Yesu Kristo. Na kitu cha kwanza ambacho tunajifunza ni kwamba unajua nini? Sisi dhambi imekabiliwa na Yesu, imehukumiwa na Yesu na imeangamizwa. Kwa hiyo kinachotusumbua sasa hivi ni kumbukumbu zilizoko katika miili yetu. Miili yetu kabla ya sisi kuwa wenye haki ilikuwa imezoea tabia fulani fulani. Kwa hiyo wakati mwingine inachukua muda kufundisha miili yetu kuanza kuenenda na hali mpya. Sasa tunapochemsha na kukosea, Biblia inasema kwamba tumeenenda mwilini. Na of course ukienenda mwilini madhara yake ni makubwa. Lakini Biblia haisemi kwamba wewe ni mwenye dhambi sasa kwa sababu matendo ya mwili yamedhihirika katika maisha yako. No. Inasema wewe unaenenda mwilini, na kinachotakiwa kufanyika ni kwamba unatakiwa ufundishwe, ukumbushwe, urudi, ujitiishe chini ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani mwako ili akuongoze kuenenda katika roho. Na anasema roho akikuongoza kuenenda katika roho, unayafisha, utayaua matendo ya mwili. Ndio maana hatua ya kwanza anasema unatakiwa reckon yourself. Kubali kwanza kwamba Kristo alivyokufa ulikufa pamoja naye, na kama Mtume Petro alivyosema uliifia dhambi. Wewe umeifia dhambi na sasa uhai kwa mambo ya haki. Kwa hiyo kubali kwanza umeifia dhambi. Sasa unapongangana kila siku na kusema mimi ni mwenye dhambi, maana yake unapingana na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa ajili yako. Yeye ameikabili dhambi, ameiangamiza, ameiondoa, lakini unasema bado. Kwa hiyo unamfanya Mungu pamoja na Yesu Kristo kuwa waongo. Unamfanya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu kuwa waongo. Kwa hiyo sasa ndio maana unaona Wakristo wanapata shida. Yaani wanahangaika na kumbukumbu zaidi, wanahangaika na kitu ambacho hakipo. Mwili wako unatakiwa kufundishwa. Ndio maana kuna mambo unatakiwa kufanya. Ndio maana unatakiwa ujifunze kuenenda katika roho. Ndio maana Bwana Yesu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo nikirudi kwenye pointi ya Mtume Petro, anasema Yesu Kristo aliuawa kwa kutundikwa juu ya mti. Kitu ambacho Wayahudi hawakujua kwamba wakati Yesu Kristo ametundikwa katika mti, ama serikali ya Rumi haikujua wakati wamemtundika Yesu Kristo katika mti, kilichotokea ni kwamba alichukua asili ya dhambi juu ya mwili wake, akaikabili hiyo dhambi na akaiangamiza na akaiondoa. Ndio maana kwenye mstari wa 43 Matendo ya Mitume 10 anasema kwamba kwa jina lake kila mtu amwaminie anapata ondoleo la dhambi. Ondoleo la nini? Ondoleo la dhambi. Dhambi imeondolewa rafiki. Siko ananielewa ninachozungumza. Sasa swali ni moja tu. Je, unaamini kwamba Yesu Kristo alikuja kuondoa dhambi zako? Je, unaamini alivyokufa msalabani aliondoa dhambi zako zilizopita, zilizopo na zinazokuja? Do you believe it? Unaamini? Je, unaamini? Hilo ndio swali la msingi rafiki. Sasa kama unaamini, maana yake ni kwamba wewe uko tayari kutoa maisha kwa Yesu Kristo. Kwa kufanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote.
kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana, na kukaribisha katika maisha yangu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa maombi mafupi nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.